Ni Talanta Africa Show. Mimi naitwa John Pazia, live on live kupitia 107.7 Dar es Salaam na 106.1 Dodoma pale Capital City. Sasa nilikuuliza swali, ni ushauri gani bora ambao ungependa kumpatia mwanafunzi ambaye anatakiwa kuwasili ama kujiunga na chuo kwa mara ya kwanza kabisa? Message ya rafiki yangu mmoja anasema Isaiah azingatie kozi aliyoichagua, kama alishinikizwa bora abadilishe achukue anayoipenda na kuiweza, maana atateseka sana. Ushauri ambao nitapenda kumwambia kijana anaenda kwanza chuo, kwanza anatakiwa ajitambue, pili ajue kilichompeleka, tatu anatakiwa aangalie makundi ya watu atakaoongea nao. Ushauri wangu kijana, binti, achana na makundi, fuata kilichokupeleka. Elimu leo, matunda yake baadaye. Agnes Status Faraja kutoka Mbezi, ushauri wangu anapoenda chuo mara ya kwanza siendekeze mapenzi na aridhike na kipato cha wazazi wake, hata kama ni maskini. Kwa wanaoendelea wajifunze kumtafuta Mungu zaidi na kujenga mahusiano mazuri naye na kuweka akiba ya pesa, maana kuna maisha baada ya chuo. Mwisho wa saa sababu ya wao kwenda chuoni pale. Mwingine anasema kijana ambaye anakwenda kuanza chuo kwa mara ya kwanza, nitamuasa amuombe sana Mungu awe ngao, kimbilio, tumaini, ulinzi, amtangulize Yesu Kristo pekee, graduate na AA na sio AIDS, asifuate makundi maovu bali ajishughulishe na kilichompeleka hapo chuoni. Alright, chuo sana kutoka Dar es Salaam. Yani mimi nashauri kumtegemea Mungu na kuyaelewa yale ambao wanafundishwa, wasiende kufuata mkumbo, wakazingatia masomo na hatima za maisha yao. Faraja kutoka Buza. Mmoja pia anasema mimi napenda kuwashauri wanachuo tarajiwa makini na marafiki wanakutana nao. Maana rafiki anaweza kushauri na akatoa ushauri ambao sio mzuri. Glody kutoka Mbweni pale. Niko na mwalimu Emmanuel Makwaya ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia mwandishi wa vitabu. Nadhani bado uko shule pia. Karibu sana my brother. Asante sana John. Uko poa. Leo tuko na mwalimu Emmanuel Makwaya na kitu ambacho tunazungumza kama ambavyo nimekujulisha, tarehe 17 first year wanaingia vyuoni. Alafu baada ya hapo wale wanaendelea tuko tarehe 20 ngapi pale watawasili vyuo vikuu. Sasa tunafahamu kwamba kwenda chuo kwa mara ya kwanza ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikiwaza sana, hasa wanapomaliza A level ama watu wanaingia vyuo vya kati. Ni kitu ambacho mtu anakisubiri sana kwa hamu. Lakini tumegundua kwamba kumbe kuna maisha kabla ya chuo na maisha ndani ya chuo. Tuanzie hapo tunapozungumzia vitu muhimu kabla ya kuingia chuo. Ni vitu gani? Najua umepita chuo na unadili sana na wanavyuo. Na kama ulivyosema nimepita chuo, nimefanya level kadhaa za chuo na nimesoma vyuo tofauti. Kwa hiyo kuna experience fulani ninayo ya chuo. Watu wengi au wanafunzi kuna mambo ambayo watakuwa wayajue kabla, mambo wanaenda kukutana nayo labda na mambo ambayo yanakuja baada ya chuo. Leo ni tarehe 10, kwa watu wana siku 7 za kuingia chuoni. Kwa nitajaribu tutaongelea vitu ambavyo vitatusaidia wanavyoingia hapa chuoni, wanavyoingia waone wana safari ndefu ya kwenda. Mimi nimeita safari kuelekea hatima yao kitaaluma. Safari kuelekea hatima yao kitaaluma, kama walivyosema hapa kwamba wengi ilikuwa ni ndoto yao kufika chuo kikuu. Natamani nianze na Mwalimu Nyerere, na nukuu ya Mwalimu Nyerere kuhusiana na elimu. Nyerere ni moja ya watu ambao walikuwa ni wadau wa elimu wakubwa sana, rais wetu wa kwanza huyu. Aliwahi kusema, na nukuu, sema kosa jingine ni kutojielimisha. Kanuni yetu moja inasema nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu wote na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nukta hapo kwamba kosa lingine ni kutojielimisha. Kwa kutokujielimisha ni kosa kwa mujibu wa Nyerere. Alafu anasema kanuni yetu moja inasema nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu wote, lakini nenda sema na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Kwa hiyo tunavyoenda vyuoni, tunavyoenda kwenye elimu, ni rahisi kujiangalia wewe mwenyewe binafsi. Yeah. Ni kweli wewe ni mnufaika wa kwanza, lakini elimu Nyerere anakuambia nitaitumia hii elimu kwa faida ya watu wote. Anaendelea anasema hivi, wengine hufikiri kuwa kujielimisha ni kujua kusoma na kuandika. Nyerere anaongea, wengine hufikiri kwa ndio ilikuwa imeishia hapo. Kujielimisha ni kujua kusoma na kuandika, ambao ndo level hiyo ya chini, ambao wengi tukisema wamejua kusoma na kuandika, tumemtoa kwenye kundi la wajinga. Kusoma tunaongeza level ya watu kusoma na kuandika. Lakini Nyerere anaendelea anasema hilo ni kosa. Yaani kwamba kufikiri kwamba kuelimika ni kujua kusoma na kuandika, hilo ni kosa. Alafu anasema lakini si kubwa kama la pili. Sasa la pili ni lipi? Anasema wengi wetu haswa baadhi ya viongozi hufikiri kuwa tunajua kila kitu. Wala hawana haja ya kujifunza zaidi. Hii ni tabia mbaya ambayo huzuia kabisa maendeleo. Kwa sasa nataka tuianzie kwenye hii nukuu ya Nyerere. Yaani nukuu inaweza kutupa vipindi kadhaa hapa Pazia hata wiki nzima. Okay. Kwa anasema kuna watu ambao wanafikiri kwa sababu wameenda chuoni, wanaenda chuo sasa hivi wanajua kila kitu. Kwa wengi waga wanaanza dharau hapo. Nifika chuo. Mimi najua. Ambao hawajafika chuo naona si kitu, si lolote. Kwamba hilo ni kosa kubwa sana, na Nyerere anasema ambalo linazuia hata maendeleo. Kufikiri kwamba unajua kila kitu. Lakini amekazia anasema kujielimisha, nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu wote. Kwa hiyo niwape kongole kwamba kupiga hatua ya kujielimisha. Nafasi ambayo ameipata wewe mwanafunzi unaenda chuoni ni nafasi adhimu sana. Ni nafasi adhimu na nafasi adimu mno. Kwa mfano, na utolea tu mfano mdogo. 2024 ni wahitimu, inasemekana ni wahitimu 62,570 waliomaliza elimu ya chuo kikuu. 62,270. Kwa vyuo vyote unavyovijua wewe Tanzania hii. Wanafunzi 62,570. Kwa hiyo vijumlishe vyote vya Dar es Salaam, Dodoma, mikoa yote. Na unaposema elimu ya vyuo anajumlisha kuanzia stashahada, yani kuanzia ngazi ya cheti mpaka PhD. Okay. Kuanzia certificate mpaka PhD. Wanafunzi wangapi? 62,000. Namba ndogo sana. Okay. Ni namba ndogo kulinganisha na population ambayo tunayo. Ambao kati ya hao 49% ni wanawake, 51 ni wanaume. Kwa wanaume ni wengi zaidi ambao wanapata elimu ya chuo kikuu kuliko hao. Na katika hao hilo kundi lote degree ndo wengi zaidi, wako 42,000. 42,889 hapo. Wakati kundi dogo zaidi ni stashahada ya juu, postgraduate, ambao sasa hivi kama imeondolewa, kwa hivyo watu wachache sana, ni 84. Lakini inayofuatia hapo ni PhD, walihitimu wanafunzi 367 kwa 2024. Sasa takwimu zinatuonyesha kwamba average ya wanafunzi wanaohitimu vyuo vikuu kuanzia 2017 mpaka 2024 ni wastani wa wanafunzi 50,000. Kwa wewe mwanafunzi ambaye umepata nafasi ya kwenda chuo kikuu, umepata moja ya nafasi adimu sana ambao watakuwa uiheshimu, ambao watakuwa uichukulie kiuzito. Uipe uzito sana. Uwe serious nayo. Yaani kwamba upo kwenye safari ya kufikia hatima yako. Upo kwenye, kama tulivyosoma hiyo nukuu ya Nyerere, na nimekupa hizi baadhi ya data kidogo. Kwa hiyo mwanafunzi yote anayekwenda chuoni alafu asiichukulie uzito hiyo nafasi, inatupa mashaka kidogo, kuanzia kwa yeye mwenyewe, familia na jamii anayotoka kwa ujumla. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naweza nikalisema kwenye hii safari Pazia, nimwambie huyu mwanafunzi kwamba chochote kinaanza na yeye. Kama atafanya vibaya, imeanza na yeye. Kama atafanya vizuri, imeanza na yeye pia. Chochote kinaanza na yeye. Kama atafanya vizuri, ni yeye, imeanza na yeye. Kama atafanya vibaya pia, imeanza na yeye. Ndio maana nikaanza kutoa hizo takwimu. Sasa natamani leo tuzungumzie hii safari ya kufikia, yani ya kitaaluma. Watu wanaenda kutafuta taaluma zao ya kitaaluma.
tuiongelee kama zilivyo safari zingine tu za kawaida. Kuna safari sijui za mabasi, kuna safari za meli, kuna safari ndege hivyo, na kuna safari ya ungo najisikia kutumia. Sasa nataka tuilete hii safari ya elimu ya taaluma kama safari ya ndege. Tuchukulie ni kuna safari ya wokovu pia. Safari ya wokovu. Sasa nataka tuchukulie una safari kama ndege. Okay. Kutokea hapo tutaangalia mambo matano tu. Sawa. Ambayo yatamsaidia huyu mwanafunzi ambaye anaingia chuoni. Kwa hiyo tuanze na jambo la kwanza. Come on. Kwenye unaposafiri na usafiri wa anga ndege, kuna usafiri wa ndani domestic na kuna wa nje. Sasa moja ya kitu ambacho kinaheshimika duniani kote katika usafiri wa anga ni muda. Ukichelewa imekula kwako. Na za ndani sijini masaa mawili, check-in mlango unafunguliwa, madirisha yanafunguliwa, za kimataifa masaa 3, wanafunga sijui dakika 45 kabla. Kwa unaweza unaachwa ukiwa pale pale. Umeshafika kabisa huko pale hapo unaachwa. Sasa safari ya elimu hii ya kitaaluma ambao wanaingia hawa wanafunzi hawa vijana hawa mabinti, wanatakiwa watambue ina muda, ipo ndani ya muda. Very limited. Kuna ambao watakuwa cheti ni mwaka mmoja, kuna ambao watakuwa na diploma ya miaka 2, diploma zingine ni miaka 3, kuna wenye degree za miaka 3, kuna zingine 4, zingine 5. Umeona muda unavyotofautiana? Kwa kila anaenda anatakiwa ajue yupo limited on time. Sure. Kwa ni muhimu sana, jambo la msingi la wanafunzi wa vyuo ni namna wanatumia muda wao. Jambo la kwanza la msingi sana. Wengi hufikiri wana muda mwingi, ila wana muda mchache sana. Kwa kwangu jambo la kwanza ambao watakuwa wazingatie ni muda. Kila unachokifanya kipo ndani ya muda. Kila utachokwenda, kila kinachofanya kiko ndani ya muda. Kwa kila jambo lizingatie muda wake. Mhubiri 3 anasema kila jambo na majira yake na kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo muda ni swala la msingi sana. Jua hiyo kozi unaweza kufikiri ni miaka 5 ni mingi, ila amini nakwambia sio mingi. Unaweza kufikiri miaka 2, 3 ni mingi. Kwa hiyo wanafunzi wanapoingia vyuoni ni muhimu sana kuzingatia muda. Kila unachokifanya kina eneo lake. Hautokaa hapo chuoni milele. Hautokaa hapo chuoni siku zote. Una muda, huo muda utumie vizuri sana vile ambavyo inawezekanika. Kwa nimekaa chuoni Pazia, mimi nimefanya degree 2 na diploma. Kati ya kitu ukinirudisha chuoni nadhani naweza nikafanya vizuri zaidi. Nilifanya vizuri. Ila naweza nikafanya vizuri zaidi. Ni namna natumia ule muda. Okay. Muda. Usifikirie una muda wote. Unaweza kufikiri miaka mingapi pale ni mingi sana, kumbe ni chache sana. Kwa hiyo kama huo muda manake kuna muda wa lecture room. Nenda, be there. Kuna muda sijui wa assignment, do there. Utumie, utilize your time, research. Nitumia muda wako vizuri. Kwa sababu muda, wazungu wanasema time is money. Muda ni pesa. As a value. Kwa hiyo yeyote unayempa muda wako chuoni au kwenye maisha jumla, umempa sehemu ya maisha yako. Irudie tena hiyo. Yeyote unayempa muda wako unakuwa umempa sehemu ya maisha yako. Yaani leo nikitoka hapa nina appointment na mtu ameniomba nikutane naye niulize hivyo vitu. Ninapokwenda nimempa sehemu ya maisha yangu. Sababu hairudi hiyo. Imetoka. Kwa popote utakapokwenda maana yake umepeleka maisha yako. Kwa kama utatumia muda mwingi club maana yake umeyatoa maisha yako club. Kwa you the time kulingana na sehemu uliopo. Wakati hao watu wanaongoza kutumia muda vibaya ni wanafunzi wa vyuo. Wengi wao wanakuja kushtuka baada karibu na kumaliza chuoni. Hapo mambo yao hayako vizuri. Na matokeo wanafanya vibaya. Kwa kwangu ukiniambia jambo la kwanza la kuzingatia, ameshakuwa mtu mzima huyu anaingia chuoni, upangiwi utakuwa utapewa
prospector nini, utapewa vipindi hiki na hiki na hiki, lakini namna naye kuamulia ulale saa ngapi, uamke saa ngapi, uende wapi. Kwa hiyo kama hujui kutumia 24/7 utaboronga. Kwa number 1, jifunze kutumia muda vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ambalo ni la msingi, ambalo huyo mtu anaweza tukaliongea wakati tunazisoma zile message nikafurahia. Kuna mmoja ameongelea tukiwa kwenye safari ya ndege, moja kitu tunazingatia ni tiketi. Tiketi kwa mwanafunzi ndio udahili wako, ndio siti yako. Tunaweza tukasema labda tuchukulie labda ndio mchepo wako, ndio kozi ambayo ina tiketi na kupeleka kwenye kozi yako hiyo. Sasa hizi tiketi zinatofautiana. Hakuna kozi mbaya. Ndio maana ziko. Kama ambao wanasema jamani chagua kozi. Hakuna kozi mbaya. Ni muhimu kunajua kuna watu wanaenda kusoma kozi ambazo hawakuzitaka, vitu ambavyo hivyo. Kuna mmoja anasema jamani kama unaweza kubadilisha badilisha. It is good. Lakini pia ukishindwa kubadilisha umeenda hivyo, hakuna kozi mbaya. Ni kazi chache sana ambazo zinaweza kukulazimisha uwe umesomea kitu fulani. Tuna watu wengi sana kwenye mabenka ambao hawajasoma kabisa account. Benki. Tuna watu wengi sana ambao wamefanya engineering. Na kazi yao ya kwanza ni benki. Wengi mno. Na mdogo wangu mmoja amefanya daktari ila yuko benki. Kwa ni kozi chache ambazo zinakulazimisha kwenye ile career unayoitaka. Kwa nini nasema hivi hakuna kozi mbaya? Umeshindwa kuhama, umeshindwa kufanya nini? Hiyo kozi ifanye vizuri. Hiyo tiketi yako yani ifanye vizuri. That's your ticket. Ifanye vizuri. Kwamba usemea kwa sababu sipendi fanya nini, nilikuwa nitasoma tu ili nimalize. Sawa. Hata kama utasoma ili umalize, ipige. Yaani kutoka pale kubwa pata. Kwa sababu inaweza kukusaidia kwenda, hiyo ni tiketi na kuruhusu kuingia. Itakuruhusu kuingia ofisi nyingi tu tofauti. Kwa nina watu wengi sana mimi nakwambia wamefanya vitu ambavyo hawakuvipenda mwanzo, lakini walivifanya vizuri vikawapelekea kwenye vitu walivyovipenda vya ndoto zao. Kwa hiyo kozi ni tiketi, itakuruhusu kuingia sehemu nyingi sana. Kwa jitahidi kuipiga, yani soma vizuri. Soma vizuri ni muhimu sana. Kuna watu wanasema watasoma vibaya wanaacha sipendi sifanye nini. Lakini sasa ndo mazingira yamekulazimisha, umejikuta upo hapo kwenye hiyo kozi. Umejitahidi kuhama, umeshindwa. Je, uache chuo? No, don't do that. Isome na Mungu akusaidie kwamba uifanye vizuri. Itakuwa ni stepping stone kuelekea kule ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo nikutie moyo, kozi yote ambayo unaenda, ziwe za kibiashara, ziwe za kitabibu, ziwe za kiuhandisi, ziwe na nini, ifanye vizuri. Hiyo ni tiketi. Tunaheshimu sana tiketi kwenye usafiri wa ndege. That ni namba 2, right? Namba 3, kuna msemo unasema abiria chunga mzigo wako. Ni sawa? Abiria chunga mzigo wako. Sasa wewe mwanafunzi ambaye unaenda chuo kikuu, ni kama abiria uko kwenye safari kwenye taaluma yako. Chunga mzigo wako. Mzigo ambao unatamani ni uweke hapo, kuna mizigo mingi sana. Moja ya mzigo ambao mwanafunzi atakuwa ubebe na uchunge vizuri ni mzigo wa uhusiano. Mahusiano. Muhimu sana. Aina zako za mahusiano ni mzigo wako. Aina zako za mahusiano ni mzigo wako. Kwa usije ukalaumu watu. Ndio hapo nasema usijihusishe na mapenzi hizi na nini. Hayo yote ni mahusiano. Namna gani unaishi na walimu, namna gani unaishi na watu tofauti, kwa wanafunzi wenzako, hostel kwenye lobweni, hizo zote ni mahusiano. Kwa chunga nani unahusiana naye na unahusiana naye vipi. Kuchunga maana yake jiwekee mipaka mingine. Jiwekee mipaka. Wanafunzi wengi wa vyuo wako hofu sana kwenye mahusiano. Wanajiona ukifika chuoni anaweza kuwa na yoyote, anaweza kuhusiana na yoyote. That's very bad.
Sio kila mtu ni wa kuhusiana naye. Sure. Lakini hata unayehusiana naye, unahusiana naye vipi? Na kwa lengo gani? Kwa hiyo chunga mno aina ya mahusiano ambayo unayaingia. Hapo ndo kipindi sasa kuna wanafunzi na wanajua na wako mbali na nyumbani sasa. Kwa wanatumia uhuru, mama yupo. Sasa hawezi kutumia 24/7 ile ya muda. Ndipo hapo sasa wanapoharibikiwa aina za mahusiano. Kuna watu pazia wameharibikiwa chuoni mpaka wanaonea huruma. Wamefika chuoni wakiwa na division 1. Kali za point 3 ngapi, ila wengi wameishia kudisco na wengine wameishia kufukuzwa chuo. Wengine wameishia kupata GPA ya chini kabisa. Lakini ukiangalia wengi kilichowaharibu ni uhusiano. Kuta binti alikuwa vizuri tu uko kiroho. Yaani utakuta mtu yeye alikuwa mama mchungaji. Kafika chuo kikuu pale. Hauulizi uvae nguo ya namna gani, sije vae nini hivyo, uende kula wapi fa nini. Anaingia kwenye mahusiano ya watu. Pazia, ukiwa unaheshimu muda itakulazimisha uheshimu aina ya uhusiano. Ukiwa unaheshimu muda unakulazimisha, sababu watu wote ambao wanakutoa kwenye kusudi hautahusiana nao. Kwa sababu watakupotezea muda. Watu wote wanaokutoa kwenye lengo lilokupeleka maana wanakupotezea muda. Kwa hautahusiana nao. Na kama unaheshimu unachokisoma, maana yake sio kila mtu taambatana naye. Na Abindelmanga sema bila chunga mzigo wako, it is about you. Mambo yakiharibika ni wewe. Hii ni safari inayokuhusu muda wa kwanza. Ni wewe. Ni wewe. Kwa hiyo ni jambo la ngapi hilo? Jambo la 3 hilo. Jambo la 3. Jambo la 4, kwenye safari huwa kuna kitu kinaitwa tahadhari. Kuwa na tahadhari. Precaution. Kuwa na tahadhari. Tahadhari ni muhimu sana. Kwa ukiingia kwenye ndege pale unajua hata kama umesafiri mara 1000 lazima utasikia maelekezo pale. Siji chini yako ndugu abiria, ndege chini kuna boya nini, namna ya kujaza ile boya, unafunga nini, wanakupa tahadhari na skills. Wanakupa skills za kutumia mambo yakiharibika. Ambia amekaa upande ndege yetu ina exit 6 dharura zipo hapa na hapa. Na yule ambaye amekaa kwenye ile dirisha ambalo ni mlango wa dharura ataelimia namna gani kitu kikitokea kibaya utafungua hapa, utafanya hivyo, sijui mtaelekezwa namna taa zitawaka. Unapewa soft skills pale. Sasa unapoenda chuo kikuu ni muhimu sana ukawa na soft skills. Hizo ni tahadhari. Ni muhimu sana kutotegemea tu hiyo degree unayoenda kusoma. Ni muhimu sana kutotegemea tu hiyo diploma unayoenda kusoma. Jitahidi jiongezee soft skills kama sehemu ya tahadhari. Kwa sababu kuna wakati kitakachokupa kazi wala sio hiyo degree au diploma. Kitakachokupa kazi ni soft skills fulani ambao umeifanya. Sasa wakati uko chuoni jiongezee hizo soft skills. Kama unaweza ukajifunza baking, kabeki keki, vanini, hizo ni skills jiongezee. Mapishi. Kuwa na extra tunaita extra curriculum. Zaidi ya hapo jiongezee. Usikae tu leadership. Ingia kujiongezee. Kuna taasisi za kidini, CUs, Christian Unions. Ingia huko zinakuongezea some ujuzi ambao ni zaidi ya kile ambacho mashirika yanakuja yanatoa hizi nani ndogo hizi. Hizo jiwekee hizo tahadhari zitakuja kukusaidia sehemu ambayo wala utarajii. Volunteering, yani hivyo vitu hivyo ni tahadhari. Kuwa na ujuzi zaidi ya hivyo. Mimi nimeanza kuandika, nimetoa kitabu changu cha kwanza nikiwa chuoni. Kwa hiyo niliongeza ujuzi wa uandishi, writing skills. Kwa hiyo nimeanza kuzurura hii nchi nikiwa chuo kabisa. Na itu kunaenda, lakini kilichonifanya nizurure so degree unaenda kuisoma ya uchumi. Ni kitu kingine. Ni kitu kingine ambacho ni additional kabisa. Ni soft skills. Uandishi, public speaking. Jiongezee hizo hivyo unapokuwa chuoni. Kuna vikozi vimetokea vya nini, go.
kuna mwanafunzi mmoja ni mdogo wangu namfanyia mentorship, ni menti wangu. Amefanya udaktari. Kwa kipindi anafanya udaktari bado anafanya mapishi. Okay. Bado anafanya na amemaliza kwa GPA tamu kabisa. Zaidi ya 4.5. Lakini anafanya degree ngumu, ila bado amejiongezea ujuzi mwingine zaidi. Ameingia kwenye CUs, amekuwa kiongozi mpaka wa kimkoa. Okay. Hiyo inamuongezea skills, inamuongezea confidence ya kusimama mbele za watu. Kwa hiyo unapokuja chuoni kuna vitu zaidi ya degree ambao vitakusaidia kwenye hiyo safari. Kuna vitu zaidi ya diploma. Ongeza hizo skills, ziko nyingi. Kuna vyuo wanazo zinazojulikana, kuna nyingine hazipo, nyingine unajifunzia kwenye mitandao. Unaweza ukafanya, yani unafanya degree huko, unafanya certificate kwenye mitandao online. Labda per day ni just 1 hour kabisa. Kwa unamaliza na degree, unamaliza na diploma ya kitu kingine. Unamaliza na degree, unamaliza na certificate ya kitu kingine. Hivyo vitu pazia vina add value. Kwa mmemaliza wote au watu 50,000 ni kwa average. Lakini wewe una extra. Una kitu zaidi ya hicho. Yes, for anything pale. Yani hivyo. Una kitu cha kufanya. Kuna wanafunzi waga wanaendaga tu field ule mwaka. Wa field unaohitajika mwaka wa pili tu. Lakini kinakuzuia nini kwenda field ikiwa mwaka wa kwanza? Intern. Kajitolee sehemu kila likizo zile. In add kitu fulani plan. Sasa sisi tunasubiriaga tu ule mwaka wa pili. Ulobaki hivi, tunaangalia series. Tamthilia za kumwaga. Tamthilia za kumwaga, tunaongozana na tunaongoza kununua tu masabufa. Kumbe kuna kitu utakuwa ukifanya. Kuna vitu unaweza kuvifanya kwenye huo muda ambao vika add value. Nakumbuka nikiwa chuo mwaka wa pili wakati tunafanya somo la research. Kwa mwalimu akaniambia tuandike research plan hivyo. Unajua ile somo wanasoma wote ni compulsory kwa wote. Sasa tulivyokusanya ile proposal yetu ndani ya kama dakika 45 hivi, dokta akawarudishia masiara, akawaambia wamekosea hao wanafunzi, watakuwa wafanye tena. Tena dakika 45 wanafunzi hivyo. Kwa mimi nikaichomoa ya kwangu. Nilipoichomoa ya kwangu nikarudi kwa dokta. Kama dokta, samahani, tumerudishiwa hizi proposal. Lakini tumeambiwa tumekosea, hivyo tutakuwa tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kaambia mimi specific naomba ya kwangu uniambie nimekosea wapi na wapi ili nikarekebishe. Kwa dokta akaniangalia, akaniambia why you are so confident? Kaambia dokta, nina mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo nimekuwa mwaminifu, nimeifanya hii, nikijua nimepatia, nifanya hivyo. Kwa dokta akatabasamu, akacheka. Kwa akaichukua ile ya kwangu, akaipitia, nikaonyesha sehemu chache tu. Akaniambia nilichokipenda kwamba una ratiba, una mambo unayoheshimu. Kwa hiyo nikakaa hapo, wengine wote waliendelea kufanya hawajui nini wanachokirekebisha. Hilo linanipeleka kwenye jambo la 5. Never assume. Usidhani. Usidhani. Ukiwa kwenye safari ya ndege ya nini, itokea kitu chochote, wanakuambia tubonyeza hapo, utakuja kukusikiliza. Uliza. Wanafunzi wengi wanapokuja vioni wanaishi kwa assumption. Wazao walipigisha story kumtaani. Never assume. Yani the lowest level of communication is assumption. Kiwango cha chini kabisa cha ujuzi wa mambo ya kuwasiliana ni kudhania. Kuna kitu ukielewi, tafuta mtu wa kuuliza. Kama ni lecturer wako, kama ni dean of student, kama ni class representative, kama ni watu waliokutangulia waliosoma hiyo kozi. Usifanye assumption. Usiishi maisha moja. Maisha ya pazia yanatutesa sana, ni maisha ya assumption. Mimi nidhani hivi jambo lishaharibika. Ndio unasema ulidhani. Na hiyo imeenda, hiyo ni tabia mbaya ambayo inaanzia kwenye familia tangu chini huko mpaka tunafika makazini. Assuming. Uliza. Ndio maana nikwambia mimi nilichomoa ya kwangu nikaenda kwa mwalimu. Ambia sitaki kuassume kama niozea. Naomba niambie wapi nahitaji kurekebisha.
usiishi maisha ya assumption. Sure. Kwamba mimi nikimaliza tu chuo nimepata ajira. Nani wakwambia? Hiyo ni assumption. Inawezekana ukapata ama usipate. Yeah. Never assume, ask. Yeah. Kwa hayo mambo matano Pazia nafikiri wanavyoingia yanaweza kawasaidia hawa wanafunzi ambao wanakuja vioni kuanzia ngazi ya cheti mpaka uko PhD. Okay. Yes. Alright. Anaitwa Mwalimu Emmanuel Makwaya, kama ambavyo amedondosha mambo matano ambayo yatakusaidia unapoanza ama unapoingia chuo mwaka wa kwanza, na wewe ambaye unaendelea. Kuna next kipindi tutakuja pia kuangalia mambo ya talent. Una kipaji gani ambacho unaweza ukakiendeleza ukiwa chuoni? Yeah, ni muhimu sana. Yes. Lakini pia tutaangalia na maandalizi ya kazi, biashara ukiwa chuoni. Ni muhimu sana ya mambo kuyajua ukiwa chuoni, tena ukiwa mwaka wa kwanza. Yeah. Unatakiwa umalize chuo kabla hujaanza. Na tutaangalia pia mambo ya kiroho yana nafasi gani na mchango wake mkubwa kwenye safari yako ya maisha ndani ya chuo. Mwalimu, vijana wanakupata vipi kwa ajili ya msaada zaidi wa masuala ya hasa kulingana na topic yetu tulizozungumza leo, lakini pia kwenye lengo ya kiroho? Kwenye social media Mwalimu Makwaya, ya YouTube, Insta, Facebook, Mwalimu Makwaya MWL Makwaya hivyo. Lakini kwa WhatsApp wanatamani kunipata kwa WhatsApp 0717 567 500 0717 567 500. Ukini text WhatsApp hapo unaweza kanipata. Yes. Alright, asante sana mwalimu kwa kufika na kutupatia madini. Ukiwa na swali utamuuliza Mwalimu Emmanuel Makwaya. Naomba urudie tena namba yako ya simu. 0717 567 500 0717 567 500. Alright. Na kwenye social media pia anapatikana Makwaya MWL Makwaya, ile kifupi cha Mwalimu Makwaya. Alright. Yeah. Asante kwa kusikiliza.